Solo. Oh, well, so yeah, maybe in a way, because I'm going to see you. Lakini kidogo tu leo una hata muda. Hapana si muda leo. Umenikuta hapa na ninafanya hapa. So nakwambia kule siku nyingine. Sasa hivi sina muda kabisa. Bora msiongea kwa kama mwanaume kwanza. Unaongea kama mwanamke ndugu yangu. Ongea kama mwanaume tu yani. Ya unajua nikikuwa ninaomba kitu lazima nijishushe sana. Natakiwa niombe kibabe babe. Ya hiyo nikiona unajua kuomba lazima kwanza uombe kabisa na nani. Japokuwa kwamba ni kujishusha lakini uomba. Unaongea kama mwanamke yani. Ongea kama mwanaume. Dume ni simba bwana. Licha hivyo. Ah mimi nishamwambia baba. Mimi niko na show ambayo ninaandaa hivi karibuni. Yaani sitapata muda kabisa wote wa kufunzana yani sina kabisa. Okay basi tutafanya nini? Ah mimi sijui. Yaani ngoja tu mpaka Mungu apange. So Mungu apange hadi lini? Unajua muda wa Mungu sisi. Ifara tungenifusha tu leo. Ah. Lini? Unataka lini? Nishakwambia, ndio hivyo hivyo. Okay, tutakutana. Hai kali ya mwaka. Mtu anaomba paka anafika katika hatua hii ndio kuomba kule ana. Acha tu. Acha na hiyo tuendelee hapo tuendelee. So yeah,
something to ile nishakwambia kwamba mimi sina time ya kuweza kufundisha na watu sasa hivi. Mimi niko na project yangu ambayo nataka kumalizia hapa sasa hivi kwa sababu nitaenda kuperform hii month hii. Unasikia? So acha kunisumbua please. Nataka nifocus katika hii kazi. Please. Nishakwambia nitakufundisha nikishamaliza hii kazi. Please, nielewe. Lakini nitakulipa. Mimi sitaki kwanza kufundishana na watu eti nini kwa pesa zako. Hapana, mimi nataka nikufundishe kwa hiari yangu mimi. Wewe unaomba mbembe lugabe. Nitamlipa. Nitakulipa una sasa hivi kwa wiki moja hata mara moja tu. Eti no. Ati ndavi no. Sawa? Tata ka franga tu ali go. Ali nani tiamu anda uluyi ngabi. Ko lekele la no simo tata. Tole tu ame chu. Kwa hiyo hivyo bana lolabi na hii. Sasa ubishi. Ah man. Sasa hindi sai. Please. Please. Okay bana na job kitu afu najifahamu tena kitu kwenye show nyingine. Yaani hata wiki moja tu ndugu yangu. Ninataka na mimi nimpiga msike mara watu wananishajikia hata salamu mimi na nini na kipe kile notes. Hata dola 200. Brother. Washa kuongelesha Kiswahili, Kibembe, Kiingereza. Unataka kusema lugha gani tena? Labda Kichina ningependeza, lakini nikitaka tu nifundishe. Unasarama drama. Mimi na wajua. Unaomba. Ndio ajabu. Amo na bii na mule mule klabu. Bro, lakini mimi nimekuni. Ninyekea unata. Dale aje anu wiki. Mimi na wajua, afika wajua. Dada. Kwa nasema autaki hii, wanataka hii. Ataki hii. Kwa mtu ya draka. Afrika bwana, mnajua kitu mnajua mchiki kwa nisha wei. Lakini, tutakuta. Tukuna business zero bwana. Ewa, juwa, wafika hii kwa tu. Thank you.
angalia kila kitu. Sitaji iPhone 6, sitaji iPhone X, iPhone 10. Ndugu yangu naomba iPhone, mwekee anisaidia sana. Ndugu yangu pale jana Diamond Platinum amekatolewa na sana, nakwambia Diamond. Ndugu yangu na kibwa sikusana kiboya hizo baba. Nakwambia hivi, ndugu yangu hivi kwenye michuano ya kurudiana, Chelsea imepangwa na Barcelona turudiana. So nasubiri mechi kwa hamu. Chelsea wataua. Unajua ni Neymar kwa sasa amevunjika, Neymar kwa Manchester. Bambe, na kwa mbe ni stili kakubwa sana. Eh, vipi? Naima, so. Eh, safi. Oh, safi. Hama ni, sila bitch. Eh, sirika. Kuna nini? Mesirika sana, bwana. So, haiwezekani, bwana. Haiwezekani na nini? Mimi na mtu nifundisha kitu fulani, afana kataa kunifundisha. Mimi nifundisha kupiga gitaa na kataa, sasa ni hivi. Tufanye plan. Mimi na wale ndugu zangu. Ni wazee wa soka. Leta issue. Leta issue. Issue ni hii. Lakini kuna kulipwa au tutafanya bure? Sasa wewe unajua maisha mjini hapa si ndo unatafuta pesa. Sasa hivi hapa kuna kazi twende pale kanisani pale. Tukuvuduki tukaibu zeki tutafanya kazi sasa hivi. Vitu vitu pale kanisani. Tuvuluge tuchukue zeki. Na ile gitaa ile ya solo ile. Hivi tamani na mimi. Hivi. Au tusijulikane vai. Ah, so hivi bwana subiria subiria kwa sasa wewe unatuambia kazi bure, sio kwa bure. Unaona bure. Oje tulipa. Tu wewe una nenda kama ni kuna usiangaishe dogo utakula mangumi hapa. Wengi tuchukua hiyo. Watu wengine bali fanyeni kazi kama baba kwa kazi. Wewe unajuka joka wewe. Utuli. Utijoka tuli utaona. Asante asante. Bro twende. Tufike. Haya twende. Afu kitu zingua tu. Tuliona. Tuliko zingua bana. Twende twende. Huko ni huko. Okay. Njoo kwanza huko vraiment vraiment bitu binaribikaka njoo kwanza huko vraiment. Ah, usiniambie basi. Eh fair. Antukona kwa njoo huko kwanza vraiment. Eh wai wai vraiment wai wai wai. Sawa, okay nakuja. Eh wai. Sawa. Thank you.
shetani kwa mbali anakuja anacheka. Namuona shetani kwa mbali anakuja anacheka. Mashitaka anobeba mkononi jamani nasikitisha. Mashitaka anobeba mkononi jamani nasikitisha. Akasema Mungu na umasikia nina malalamiko. Kwa nini mimi ulinifukuza sababu ya kujinua. Ona hao uliowaita nao wanajinua. Wamesahau kuwa wewe Mungu jina lako ni superstar. Tena star wa miaka mingi hajatokea mwingine. Akasema Mungu naomba sikia nina malalamiko. Kwa nini mimi ulinifukuza sababu ya kujinua. Ona hao uliowaita nao wanajinua. Wamesahau kuwa wewe Mungu jina lako ni superstar. Tena star wa miaka mingi hajatokea mwingine. Huzuni wamegeuka wamejita wao ndo ma superstar. Huzuni wamegeuka wamejita wao ndo ma superstar. Na mamia wana kiburi superstar. Huzuni superstar. Huko kijijini sana siwezi kuja superstar. Jamani superstar. Ah, huko hakuna hoteli ya kunilaza mimi superstar. Huzuni superstar. Wanae milioni kadhaa na debe moja na mchele superstar. Jamani superstar. Siapo skuwa na mdo kujibu superstar. Huzuni superstar. Kweli habari. Ya, nilikuwa natafuta Isaac kama umemwona. Wapo wachungaji nilipowainua wakaongeza majina. Kwa nini mkinuka mnaongeza majina yenye sifa? Kwa nini mkinuka mnaongeza majina yenye sifa? Mbona Sulemani nilimuinua sana akubadilisha jina? Mtume Paulo alipanda chati akubadilisha jina? Mbona Sulemani nilimuinua sana hakuongeza jina? Shuti ya ubongo pa hapana kwa acha hoja nielekeza dizo na adamu anajua kitu lakini hapendi kufunza sasa sisi tunakuwa mwizi tu ya mfano na alimwambia subiria yeye ana show yeye anapangilia lakini ana show gani mbavu sasa mimi nikaelea kumsubiria kati miaka naenda bwana kama umeshindwa
watu wazima wakiongea kitu wameongea sio unakaa unatupika pingo unatoka hapo unasikia unatoka hapo okay bro seriously atakiuzi wewe usitusumbue wewe ni mtoto hapa mtoto hapa ajiki kitu ana ondoka hapa nasikia mtanja tunaa ondoka hapa ndoka wana ya nini hapa ndio boom bauf ara wake mtoto tu hapa tuna kwa kitu la tuna madevu yetu heshima zetu kuna baki miaka mingi mtu tukazaa huko tuko na familia yetu na kuelekea ujinga umbavu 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 ana hey sikiki mizaliwa wapi sisi tuna enjoy zetu hapa kabila gani kaje tubize mwana chinga chuo tuna madevu yetu hotel ya mbali kwa kazi la Najua nimefanya kitu kibaya kuja kuchukua mali za kanisa bila ruhusa. Tena kiuni. Kosa kubwa sana. Kuja kuvuruga vitu pale na
na kuimba gitaa. Nimepitiwa na gani shetani amefanya vile na sikutaka iwe vile. Ninaomba watumishi wa Mungu na waumini wote wanisamehe. Na sikuwa sijamjua Bwana, lakini kweli nimehakikisha. Nampokea Bwana Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wangu wa maisha yangu. Yeah. Kama jinsi alivyosema huyu jamaa hapa, tumefanya makosa sana kwenye mali za kanisa, mali ambazo natangaza kazi ya Bwana. Tuliiba gitaa na pia tumeacha kusambaza vitu kwa dharau, tukavunja vitu tena kanisa kingia kwenye gharama kubwa. Sasa leo tumekuja kutubu kwa katika kanisa. Naomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yale ambayo tunapenda tumetenda. Na tangu leo tumepokea Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Nzuri sana. Kiona mkuna kipanji sana kati mwenye. Fati msio na hofu na msio na shaka, kwa sababu Mungu asha wasamea. Asante sana. Tumshukuru. Barikiwe sana. Mwisho wasamea. Asante sana. Msirudie tena hiyo tena kuiba. Kuiba ni dhambi sana. Akasema Mungu na umasikia nina malalamiko. Kwa nini mimi ulinifukuza sababu ya kujimua? Ona hao uliowaita na wanajinua, wamesahau kuwa wewe Mungu jina lako ni superstar. Tena star wa miaka mingi hajatokea mwingine. Akasema Mungu naomba sikia nina malalamiko. Kwa nini mimi ulinifukuza sababu ya kujinua? Ona hao uliowaita nao wanajinua, wamesahau kuwa wewe Mungu jina lako ni superstar. Tena star wa miaka mingi hajatokea mwingine. Kusuni wamekeuka wamejita wao ndo ma superstar.